Yombo Manumbu, unashtakiwa kosa la kubaka mifugo ya watu na tabia hiyo sio mara moja. Ina maana umezoea kufanya hivyo kila siku mpaka meukamata. Usipotoa maelezo ya kutosha, utahukumiwa miaka 10 jela au faini ya milioni 5. Yaani kesi ya wanyama mnashadadia nyewe kama ndio leo wabaka. Simlete au mbuzi wanihoji. Ebu kelele wewe wakili, endeleza mashtaka. Asante sana ndugu hakimu kwa kunipa nafasi hii. Kwanza kabisa ndugu hakimu, hii ni kesi nzito na ya kikatili sana. Pia Yombo Manumbu, kwa nini umeamua kubaka mifugo? Si upiru. Upiru umefanyaje? Umenikabako. Ebu jibu majibu ya kunyoka, kwa nini umebaka mifugo? Kama wanawake wananigomea. Ndo ubake mifugo? Ulitaka nibake vyombo vya moto, gari, au squeeze boti ya sehemu za siri. Mnamo tarehe 6 March, umefanya nini kwenye nyumba ya bwana John? We huyo John amekupa maelezo gani? Na John ni yupi kwanza? Maana hiyo siku nilikuta watu wawili. Kuna ule mweusi mfupi, kifutu ule kama tanki la maji, na ule mrefu mweupe, ule mrefu kama kocha golofani. We jibu swali uliloulizwa. Inasemekana ulienda kama mwizi ila ulikuta unabaka mbwa. Ilikuwaje? Sasa hebu tufanye kwa tufanye wewe ndo mimi. Umeenda kuiba. Alafu ni kuna mbwa wa kike. Anakuletea mdomo mdomo. Kina bweka bweka tu nyanya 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 nyanya. Wewe unamnyamazishaje? Akimbie, ukimbie akungate kwa wewe kuweza. Nilimlukia. Nikamshika mshika sehemu ninazojua mimi. Akatulia safali. Nikanogewa ndio akanikuta. Kama ushafumaniwa ndio utaelewa na maanisha nini. Wewe ungeondoka ukaiba paka ubake mbwa. Niibe mbwa na bweka kwa wewe kuweza. Ah. Yaani kesi ngumu. Kwa hiyo ni kweli ulibaka mbwe. Sasa, na kwa mzee Selemani wa Kijichi, ulifanya nini siku ya Jumapili? Yaani huyo mzee ndo sitaki hata kumsikia. Nilimpeleka binti yake moto, akanipeleka polisi. Eti nimeharibu maisha ya mwanae. Ndio ukaamua kumbakia ng'ombe zake? Alafu mjue yeye na washangaa. Kwani hao ng'ombe wao wanasemaje? Wanasema ufungo hata kifungo cha maisha. Sasa mama yao. Nani mama yao ng'ombe? Sasa umeongeaje nao wakakwambia nifunge kifungo cha maisha kama haujawazaa unaelewana nao? Hakimu, unamsikia huyu kenge? Nani kenge wewe wakili? Mimi kenge? Tena usinitafute moyoni ya kutapikia nyongo sasa hivi. Eti mimi kenge hapa naongelea mtoni. Basi kama mimi kenge nye mamba, maana kuna msafara wa kenge na mamba wamo. Mamba uko wenu wote. Hebu jamani keleleni. Hebu keleleni. Amuone kama mpo mahakamani hapa. Nani hakimu? Ebu zuia sila zako. Na wewe muhalifu tulia. Ukiulizwa jibu unachoulizwa. Ukiendeleza fujo utaongezewa makosa. Ndio mwambie huyo iblisi kikojozi, shetani mwenye uweleza, afunike bwawa lake. Tupitishe mashua zetu. Hauelewi au? Wakili, endeleza mashtaka. Ndugu hakimu, acha niendelee tu. Sasa we naye. Ndio mpaka ulie. Ndio mpaka ulie. Yaani nilikuwa nakuheshimu sana ila hapo nimekudhalau. Hakimu, nitabadilishana majengo ya serikali na huyu mtumiwa sasa hivi hapa. Oya, nitabadilika mbwa nikungate. Ukiwa mbwa na kubaka. Tunafunga kesi mpaka Jumatatu. Court. Kuna nyau nimeona na katiza huko mahakamani. Oh my god. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau ku comment, ku like na ku share na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa mbinafsi. Ndio maana makomu yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayakusumbua, mlambe kofi. Ayakwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.